Shughuli za kuopoa mwili unaoaminika kuwa aliyekuwa mkurugenzi wa mamlaka maendeleo ya Kerio Valley KVDA Silvanos Tubei zinaendelea nyumbani kwake Tubei, Chemgoror, kaunti ndogo ya Kerio Kusini, kaunti Elgeyo Marakwet. Mwanahabari wetu Loise Ongoi yuko kule akifuatilia taarifa hii, atujuze kinachojiri. Naam, Loise Ongoi. Asante sana Nuru. Muda mchache kabla sisi kwenda hewani, shughuli ya kufukua mabaki ya binadamu ambayo yalikuwa yamegundulika katika shamba hili la Silvanos Tubei iliweza kukamilika. Ni shughuli ambayo iliendeshwa na polisi pamoja na maafisa wa ujasusi wa DCI. Ni kwamba hapa ni katika boma la Silvanos Tubei, na aliweza kutoweka katika mwaka wa 2012. Ina maana kwa miaka 12 familia yake imekuwa ikimtafuta kwa hali na mali, wasiweze kujua ni wapi alienda mmoja wao. Lakini siku ya Desemba tarehe 31, au hata ya kukupa historia pengine nikuonyeshe picha ya mahali ambapo mabaki hayo ya binadamu yaliweza kugundulika. Hapa ndo mabaki ya binadamu yaligundulika, na aliyeyagundua ni mfanyikazi wa shambani ambaye alikuwa anafanya kazi za usafi, kuondoa majani na miti ambayo ilikuwa mingi katika sehemu hiyo. Na alipokuwa akilima kidogo alikutana na mabaki hayo yanayoaminika kuwa ya binadamu, na ambayo hivi sasa yamethibitishwa kuwa ya binadamu na maafisa wa ujasusi, madaktari pamoja na polisi ambao walifika hapa kuweza kufukua mabaki hayo. Nuru, kama nilivyosema hapo awali, miaka 12 iliyopita boma hili lilipatwa na simanzi pale mzee Silvanos Tubei alipotoweka katika hali tatanishi. Ilikuwa ni tarehe Septemba 26 baada ya kupata kiamshakinywa nje ya boma hili lake. Hapa nje tunaelezwa hapa ndipo alipata kiamshakinywa. Muda mchache baadaye haikuweza kutambulika Silvanos Tubei alienda wapi. Silvanos Tubei alipata umaarufu sana nchini, manake alikuwa ni msomi, alikuwa ni mhandisi, na vile vile alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amewajibikiwa maswala ya kuwa meneja. Manake alikuwa mkurugenzi mkuu katika halmashauri ya ustawishaji maswala ya maendeleo katika bonde la Kerio almaarufu KVDA. Hapo ndipo Silvanos Tubei alikuwa anafanya kazi hadi kutoweka kwake siku hiyo. Sasa Nuru, mwaka jana ama mwaka huu ambao tumeuaga hivi juzi, siku ya tarehe 31 Desemba, mfanyikazi wa hapa nyumbani aligundua mabaki hayo ya binadamu. Wakapiga ripoti kwa chifu wa hapa, naye akaongoza ripoti hiyo kwa maafisa wa polisi, na wakaongoza ripoti hiyo kwa maafisa wa ujasusi wa DCI. Na baada ya hapo mipango ikapangwa, na siku ndo leo imewadia ambapo mabaki hayo yameweza kufukuliwa. Familia ya Silvanos Tubei walifika hapa kwa wingi. Tuliweza kuona ndugu yake mkubwa ambaye alikuwa mkubwa wake Tubei. Tuliona dada yake mmoja, majirani na marafiki ambao walikuwa hapa kuweza kushuhudia. Na kila hatua ambayo ufukuzi huo ilikuwa inafanyika, tulikuwa tunaona wale maafisa walikuwa wanaita familia na kuonyesha, walionyesha mavazi, walionyesha mabaki hayo ya binadamu ambayo yalikuwa ni mifupa Nuru. Walionyesha na wakaweza kudhibitisha kwamba wamepeana ruhusa kwa familia hii kuweza kutoa sample ama kuweza kutoa mabaki kadhaa kwa minajili ya kufanya uchunguzi kujua kwamba je, haya ni mabaki ya Silvanos Tubei. Hilo tutakuwa tunaangazia kwa siku za hapo baadaye, lakini hapa ndo nyumbani kwake. Hii ndo ilikuwa nyumba yake ya sehemu hii ya kijijini Chemgoror. Kijiji hiki kinaitwa Chemgoror, eneo bunge la Kerio Kusini katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Sasa kutoka hapa maafisa wa ujasusi wameondoka, wameiacha familia kuendelea na mipango yao ya kufuatilia shughuli ya udadisi wa kisayansi wa kuweza kudhibitisha je, mabaki ya binadamu ambayo yamepatikana hapa siku ya leo ni ya Silvanos Tubei. Mengi tu tutapata katika siku za hapo baadaye. Kwako Nuru. Na mshukran sana Loise kwa maelezo hayo. Kama alivyotueleza, tutakuwa tunafuatilia tu zaidi kuhusiana na swala hilo.